Kikao cha kutoa maoni kuhusu mswada wa kudhibiti uchimbaji na uuzaji wa changarawe. Wakazi hao wamepinga baadhi ya mapendekezo kwenye mswada huo na kuwataka wawakilishi wadi kuzingatia maslahi yao watakapojadili mswada huo katika bunge la kaunti. Nancy Kering anatuarifu zaidi. Imekithiri. Biashara hii ya changarawe imetoa nafasi za ajira kwa wakazi wengi kwenye maeneo mengi kaunti hii, licha ya changamoto wanazopitia wakazi hao. Sasa safari iliyoanzishwa na baadhi ya vijana wa kaunti ya Kajiado kutaka mapendekezo ya sheria ya uvunaji wa rasilimali inapaswa kuwepo kwenye bunge la Kajiado imefika kilele na kupata matumaini baada ya vijana hao kufanya mikutano kadhaa na washikadau. Tumepata washikadau wote na tumepata nafasi nzuri ya kuzungumza, na tukaweza kushauriana kwa njia mwafaka ya kuhakikisha kwamba mambo ya rasilimali kwenye kaunti ya Kajiado imeweza kuwekwa kwenye sheria, na ili tunapoendelea mbele wakaaji wa Kajiado ambao wako katika sehemu hizi ambazo ziko na rasilimali hizi, mambo ya mawe pamoja na changarawe, ili pia wapate kunufaika kwa rasilimali hizi pamoja na serikali ya kaunti. Tumeweza kuona kuwa kumekuwa na uharibifu mwingi wa mabarabara ambayo inatokana na ubebaji zaidi wa mchanga, na sheria leo imeongelelea na imeweza kuweka mikakati mizuri. Vijana hao, wafanyabiashara na wasimamizi wa sasa, wamepata fursa ya kuhudhuria kikao cha kamati ya mazingira kuzungumzia matarajio yao kuhusu mswada wa kusimamia uvunaji na biashara ya mchanga. Tumepata kwamba kumekuwa na ukaukaji wa mito, tumepata chemchemi za maji zimekosa maji, na tukasema tulete sheria ile ambayo itatuweka sawa na tuweze kuzingatia mazingira, tukiweza kuangalia pia yale ambayo yanahusiana na haki za kibinadamu na pia mapato mema. Baadhi ya wafanyabiashara wanapinga mapendekezo ya mswada huo wakisema kuwa yatawakandamiza. Ingawa ni vyema wametusikiza na tumewaambia malalamishi yetu ambayo tunatumai wataweza kuifikiria na waweze kubadilisha vipengele zingine za hii bill. Tumeeleza ile yote ambaye tunaona nitashwishi na hii bill, na wamesema wataretract wae kuje baadaye waone kama atachukua watachukua into account ile yote tumeeleza. Na watakapoipitisha, sisi tutaenda kotini tupinge hili, tuache koti iamue kama ni sisi ambaye tunatafsiri sheria vizuri ama ni hao. Bunge la kaunti ya Kajiado sasa inasubiriwa kujadili mswada huo na kubuni sheria. Nancy Kering, Runinga ya Citizen, Kajiado. Kwenye marudio ya makala ya